Ni uchungu ambao unamjia Maureen Olo, akitusimulia vile rafikia alifariki baada ya kubebwa na mafuriko. Mvua ambao kulingana naye haikuwa ya kawaida kama walivyodhania, kwani ilifurika nyumba yake. Pressure ikapiga hiyo ukuta. Sasa kitu ilitusave ni ukuta, venye nilitoka, ukuta ili nini, maji ilinigonga na hii side. Nikashikilia hiyo ukuta. Ni nyumba ambayo anatueleza kuwa ilikuwa na watu saba, rafikie aliyekuwa na watoto wawili, naye aliyekuwa na watoto wake watatu. Na katika hali hiyo ya kujishikilia kwenye kuta, akapata uwezo wa kuwasaidia watoto watatu pekee waliosukumwa na maji hadi alipokuwa. Venye aliona huyo wake mwingine ametoka, akajaribu kumwambia Christine, shikilia hiyo mti. Huyo mtoto kwenda kushikilia hiyo kijiti ikavunjika na yeye ndiye akapita hivi akienda. Sasa venye huyo mamake aliona yeye pia amepita akaenda, akasema Maureen, mtoto wangu anakufa, nimekuachia shanti kana shanti hata sijui mtakaje, acha mimi nijaribu kuokoa Christine, ikishindikana acha nikufe na yeye, hata kanyi mtakufa, tutapatana mbele. Yeye pia akatoka sasa na hiyo maji akaenda. Usaidizi kutoka kwa wale ambao walimudu kupanda juu ya majumba haya ulinusuru maisha yao. Huku mwili wa rafiki ukipatikana baadaye na wa mwanawe ukitafutwa, wakazi wa hapa wanalalamikia daraja duni lililoko katika eneo hilo. Viongozi wetu waangalie venye hii bridge at least inaweza panuliwa ikuwe ni bridge, iweze kukua ni kitu kama mfano ya bridge. Hata hivyo, kilomita chache kutoka hapa katika eneo la Langata, uharibifu ulikuwa dhahiri. Ni athari ya mvua iliyoacha taswira ya nyumba hii kifana mahame, familia ya hapa ikipata kunusurika kifo. Kuta za nyumba hii zilibomoka na kuruhusu maji kufurika nyumba hili alimokuwa Patrick na mkewe. Patrick akiwa kwenye gorofa la juu. My wife miraculously survived. She was in one of the rooms and the water had built these levels. You can see that small, almost six feet. And she felt she could not escape. So she laid herself on a bed. And it's a wooden bed with a mattress. So the water lifted the bed up and continued lifting as it increased. Until now it started subsiding. Kulingana na Patrick, ujenzi wa barabara uligeuza mkondo wa maji na kusababisha uharibifu. Licha ya uharibifu aina hii kushuhudiwa katika maeneo tofauti jijini Nairobi na nchini, mvua inatarajiwa kuendelea kwa wiki moja zaidi. Raquel, Muigai, Runinga Citizen.